Wauguzi wanaogoma wameapa kuendelea kususia kazi wakikaidi agizo la Rais Uhuru Kenyatta kuwataka kurejea kazini au wafutwe kazi. Vituo vya afya vilisalia bila wauguzi wanaosisitiza kuwa watarudi tu pindi matakwa yatakapotimizwa, na kama anavyoripoti Elphas Lagat, Waziri wa Leba Ukur Yattani amesema mazungumzo ya kutafuta suluhu yataanza hapo kesho. Wiki mbili sasa na sekta ya afya imesalia kwenye kizungumkuti, kini chake kikiwa ni mgomo wa wauguzi ambao hadi sasa wameshikilia msimamo mkali wa kususia kazi hadi pale ambapo waajiri wao, serikali za kaunti takriban 24, watakapotimiza makubaliano ya kuangazia upya marupurupu yao. Na hapa katika kaunti ya Kisumu, taswira kamili inadhihirisha hospitali ambazo hazina wauguzi. Idadi kubwa ya wauguzi wakikosa kufika kazini licha uwezekano wa kupigwa kalamu kufuatia mazungumzo baina ya Rais Kenyatta na viongozi wa baraza la magavana mapema wiki hii. We are tired of nurses being taken round like a merry-go-round circle in women groups. So if it means some of us must be sacrificed so that the young nurses upcoming can enjoy the freedom, so be it. Haya yakijiri, wauguzi wa kaunti ya Trans Nzoia waliunga mkono wito wa katibu wao Seth Panyako wa kuendeleza mgomo. Kupitia viongozi wao, walielezea kuwa hospitali za kaunti hii hazina dawa za kutosha, na hali kadhalika kilio chao kimepewa kisogo. Nafikiri conciliation yenye inaendelea Nairobi haitatatua shida ambayo tunasema iko katika Trans Nzoia, ambayo wananchi wanaenda hospitali hakuna madawa. Wananchi wanaenda hospitali wanaambiwa enda nunua hii na hii na hii. Waziri Ukur Yattani amesema kuwa mgomo wa wauguzi unakiuka amri ya mahakama. Aidha alidokeza kuwa kamati ya kutafuta suluhu wa mgomo unaendeleza mazungumzo wa kutatua suala hili sugu la mgomo wa wauguzi. The agreement was 2017. The allegation is that that has not been honored by the employer, who in this matter is the Minister of Health and the Council of Governors. Kufikia leo, kaunti ya Kirinyaga na Mombasa ni miongoni mwa zile zilizositisha mgomo wao baada ya maridhiano na serikali za kaunti husika. Nairobi, Homa Bay, Kisii na Embu zikisalia bila wauguzi kazini. Elphas Lagat, Runinga Citizen.